Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Nisamehe Mume Wangu, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako inayokwenda kwa jina la Lusajo Oland. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Dullah alikuwa amefanikiwa kutoroka ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na hii ni mara baada ya ule wakati ambapo walikuwa kinywa katika pabu moja maeneo ya Kimara, ukawa umeibuka ugomvi ambao ukapelekea Nasra kupigwa na chupa na kwa ameanguka chini. Dullah kahisi hii ilikuwa ni hatari, huenda kaenda kuwa kesi ngumu pande wake. Akaamua kutoroka, lakini akatoroka akiwa na mtoto wa Nasra. Tuendelee. Huku nyuma katika pabu ambayo Dullah alikuwa kinywa na Nasra, askari polisi wakawa wamefika na kumchukua Nasra ili kumwaisha hospitali. Ilikuwa ni bahati kuwa kituo cha polisi hakikuwa mbali sana na pabu ambapo ilikuwepo. Na ikawa bahati zaidi upande wa Nasra ni kwamba simu ya Nasra pia haikufanikiwa kupotea katika eneo la tukio. Ilikuja kuchukuliwa na askari pia, likiwa ni tukio la kutisha pia na la kushangaza pamoja na fedhea. Lakini pia wengine wakashika simu zao na kumrekodi Nasra akiwa amelala pale chini. Kama ilivyo dunia leo, kila aliye na simu rununu, yani smartphone, basi ni mwandishi wa habari. Wengine wakampiga picha, wengine wakamrekodi video na kuzirusha katika mitandao ya kijamii. Usiku wa tukio, Hassan hakupata usingizi kabisa, na huenda naye angekuwa na smartphone, basi taarifa hizi angezipata ndani ya usiku ule ule kupitia mitandao. Lakini alikuwa hana smartphone kwa bahati mbaya. Muda mwingi usiku alikuwa kiwaza juu ya Nasra huko aliko. Alikuwa kiwaza kwa nini Nasra ameamua kumkatia simu na baadaye ameamua kumzimia simu, bila kujua kuwa Nasra, mke wake katika wakati huu, alikuwa kwenye matatizo mazito sana, akijaribu kupigania pumzi yake. Ina maana zile hela nilizompa akamtibie mama nazo yupo kunywa pombe, tena akiwa ananywea pamoja na Dullah, alafu akirudi watumie kupika mafuta nilionunua ili ale na Dullah. Na hapa sitakuacha salama Dullah, siku ya kesho nitakusaka kila kona ya jiji. Nasra, umenikosea sana mke wangu. Sijui ni nini kitatokea baina yetu, lakini umenikosea kuliko kawaida. Sidhani kama nitakuacha bila kukuadhibu pia katika hili, licha kuwa nakupenda mno. Akajisemea Hassan na kuitoa simu yake aliyokuwa ameihifadhi chini ya kitanda, huku akiendelea kutokwa na machozi. Kesho yake majira ya saa 2 asubuhi, Hassan hakwenda hata kwenye biashara zake. Akawa amejiraza kitandani akiwa na tafakari mengi sana. Ndipo akilini akawa ameamulia kumtafuta Dullah popote alipo ndani ya jiji. Alipokwisha kujiandaa, akapachika simu yake kiononi na buti yake iliyokuwa kuukuu kidogo. Akavaa na t-shirt yake ndefu kidogo ili kuzuia simu yake isionekane, akiwa kwenye harakati za kumsaka Dullah mji mzima kama alivyokuwa amejiapiza kufanya, bila kujua kuwa mke wake alikuwa amepata matatizo mazito sana na alikuwa amelazwa hospitali kwa wakati huu. Hassan
akatoka ndani na kuanza kufunga mlango. Lakini alipokuwa kichomoa funguo kutoka katika kufuli, simu yake ikaita kutoka mfukoni. Akaichomoa mfukoni na kuitazama. Ilikuwa ni namba ngeni. Akaamua kuipokea. Alipoipokea, yule alimpigia kwa kujitambulisha kuwa ni askari polisi, na akawa amepewa taarifa juu ya tukio ambalo lilikuwa limempata mke wake, kuwa yupo hospitali ya Mloganzila, amelazwa pale na hali yake haikuwa nzuri kidogo. Walimpigia simu walikuwa ni askari. Nadhani huenda namba yake waliipata kutoka kwenye simu ya Nasra. Hassan akajaribu kuhoji mwanangu naye yupo kwenye hali gani, lakini akawa amejibiwa kuwa bado hakuwa na taarifa zozote za mtoto. Hapa Hassan akawa amechanganyikiwa. Simu ikakatwa. Haraka akaufungua tena mlango wake na kuingia ndani, akairusha simu chini ya kitanda. Kisha akaelekea stendi ya daladala ya Tip Top akiwa anakimbia. Alipofika akapanda daladala mpaka hospitali, ambapo akaelezwa kuwa ni kweli mke wake alikuwepo pale, lakini hawezi kumuona kwa wakati huo kwani mke wake alikuwa ameingizwa ICU. Ikisemekana kuwa hali yake kiafya ilikuwa mbaya sana. Na kuhusu taarifa zingine zaidi, akawa ameitwa kituo cha polisi, ambapo akawa ameelekezwa kuwa huyu anadaiwa kuwa ni mke wake alikuwa kinywa pombe usiku wa jana katika pabu moja iliyokuwepo pale maeneo ya Kimara. Alikuwa na mwanaume mmoja aliyetambuliwa kwa jina moja la Dullah, lakini baadaye ukaibuka ugomvi ambao Dullah alikuwa kishutumiwa kutembea na mke wa mtu. Lakini katika ugomvi ule mke wake akawa amepigwa na chupa, lakini Dullah akawa amekimbia. Zilikuwa ni taarifa zilizomshtua sana Hassan. Akajikuta kitamka, huyu Dullah ananitafutia nini mimi? Ah. Ndipo askari walipomuuliza, kwani unamfahamu huyu Dullah? Mara baada ya kuulizwa, akakiri kumfahamu. Aliwahi kuwa rafiki yake. Basi ndani ya jeshi la polisi likaanza zoezi la kumtafuta Dullah popote pale alipo kwa ajili ya kumpata mtoto. Picha za Dullah zikachapishwa kwenye vyombo vya habari, yakiwemo magazeti na mitandao ya kijamii. Dullah ambaye alikuwa tayari amejificha ndani ya mji wa Iringa. Hakuna ambaye alikuwa kijua kuwa Dullah yupo ndani ya mji wa Iringa kwa wakati huo. Ikamlazimu Hassan kuendelea kumuuguza mke wake, ambaye ikasemekana kuwa alihitajika kufanyiwa operation ya kichwa kutokana na athari ambazo alikuwa amezipata, ikiwa ni matokeo ya kupigwa na chupa kichwani. Zikamtoka gharama nyingi sana Hassan, gharama kubwa mno. Hakuwa akifanya kazi kwa bahati mbaya katika wakati huu. Muda mwingi alikuwa akimhudumia mke wake, huku akiwa na mawazo mengi sana. Kwanza hakuwa na pesa pia ya kutosha kwa ajili ya kugharamia operation ya Nasra. Wakati huo alikuwa akiwaza pia huko aliko mwanae atakuwa kwenye hali gani. Ndani ya wiki mbili Hassan akawa amekonda sana. Ikamlazimu kurudi nyumbani kwao Morogoro ili kuuza kipande fulani cha ardhi ambacho kilikuwa ni sehemu ya mgao wake, pamoja na mali kadhaa ambazo alikuwa kizimiliki kijijini kwao. Akaziuza kwa ajili ya kulipia matibabu ya mke wake Nasra. Lakini bado ikawa changamoto kukamilisha gharama za matibabu, gharama zilikuwa ni kubwa mno. Ikamlazimu kukopa hela zingine zaidi kwa ajili ya matibabu ya Nasra. Hassan akawa amekonda mno.
akawa mtu wa mawazo sana muda mwingi. Siku zote, licha polisi kuendelea kumtafuta Dullah ili kumpata mtoto, hata yeye Hassan akawa kijaribu mara kadhaa kumpigia simu Dullah, lakini bila mafanikio. Wiki moja baadaye, Nasra akawa amefanyiwa operation na akawa akiendelea vizuri kiasi kwamba akawa amepata fahamu kabisa katika wakati huu. Siku ambayo anapata fahamu, akamwona Hassan akiwa amejilaza pembeni ya kitanda. Hassan ambaye karibu muda wote alikuwa pembeni ya mke wake akimhudumia kuhakikisha kuwa Nasra anapona, licha kuwa alikuwa amesalitiwa na Nasra. Nasra alipomwona Hassan akiwa pembeni akaangusha chozi na haraka akajifuta chozi lake. Haikupita muda sana, Hassan akawa ameshtuka kutoka usingizini. Nasra akaona aibu kumtazama Hassan, akafumba macho yake, akajifanya kuwa ni kama alikuwa bado kwenye koma. Bado Hassan alipoamka, akachukua maji kwenye dishi na kuanza kumosha miguu mke wake, akidhani kuwa bado alikuwa kwenye koma, huku akijisemesha, usijali mke wangu, utapona, utakuwa sawa tu, tutarudi nyumbani na kupenda mke wangu. Wakati mwingine Hassan akiwa akiongea sauti ambayo hata Nasra alipomsikia alijua kabisa kuwa Hassan alikuwa kilia. Ikafika wakati uzalendo kamshinda Nasra, akajikuta akidondosha machozi hata yeye. Hassan alipomtazama usoni Nasra na kuona machozi, akashtuka na kuita Nasra, Nasra. Nasra akafungua macho yake na kumtazama Hassan. Alishindwa kujizuia. Hassan alipoona mke wake ameamka, akajawa na furaha, akishangilia kwa sauti ya chini kwa kuogopa kupiga kelele hospitali. Akamkumbatia Nasra pale kitandani, Nasra wake. Akiwa amemkumbatia Nasra wake huku akiwa kwenye hali ya furaha, ndipo simu yake ikaita mfukoni. Akaipokea. Ilikuwa ni namba ambayo ilikuwa ni ngeni kabisa. Halo. Mara baada ya salamu, ndipo Hassan akawa amegundua kuwa ilikuwa ni sauti ya Dullah. Akatoka nje ili kuongea naye vizuri. Hakutaka Nasra asikie kile ambacho atakizungumza, kutokana na hali yake kuwa ndio kwanza alikuwa ametoka kwenye koma. Dullah, kwa nini umeondoka na mwanangu na kumsababishia matatizo makubwa hivi mke wangu? Umeona haitoshi, kwa nini umeondoka na mwanangu wewe Dullah? We Dullah, ukuwa kunisaliti hivi mimi, tafadhali Dullah nakuomba, nirudishie mwanangu. Na ninakuahidi Dullah, endapo atadhurika huyo mtoto au nikamkuta na alama yoyote hata kidogo, na kuwa pia sitakusamehe katika hilo Dullah. Hassan akawa akiongea na Dullah kupitia simu, akazungumza mengi sana huku Dullah akiwa anamsikiliza tu. Baadaye Dullah akamwambia Hassan, acha kubwabwaja, hilo sio swala lilonifanya nikupigie simu. Swala lilonifanya nikupigie simu ni kukuambia kuwa acha kunifuatilia. Huyu mtoto si wako, hii ni damu yangu mimi. Ndio maana nimeondoka nayo. Muulize Nasra kuambia vizuri, huyu mtoto ni wa nani? Sitaki uendelee kunifuatilia. Dullah akamaliza kuongea na kukata simu. Yalikuwa ni maneno mazito mno, yaliomvuruga kabisa Hassan. Anasemaje huyu mpuzi? Akajisemea moyoni, licha kuwa ni hakika alikuwa ameingiwa na uoga pamoja na hofu na kuchanganyikiwa. Halo, halo. Hassan akajaribu kutaka kuongea na Dullah, lakini zaidi Dullah simu yake ikawa tayari imekwisha kukatwa. Hassan akabonyeza vitufe vya simu yake ili kumpigia tena Dullah, lakini
ile namba ambayo alikuwa ametoka kuongea na Dula ikawa haipatikani. Wakati huu akajikuta kipiga ukuta kwa hasira. Taratibu akaanza kurudi tena ndani wadini. Ili kumlisha Nasra, ulikuwa umefika ni wakati wa chakula. Wakati huu akarudi ndani akiwa kwenye mudi tofauti kabisa. Alipomaliza akachukua bodaboda moja kwa moja kuelekea kituo cha polisi kutoa taarifa kuwa Dullah alikuwa amempigia simu. Akatoa maelezo, lakini katika utoaji wake wa maelezo pale kituo cha polisi akawa ameficha kuambia kuwa Dullah amemwambia kuwa yule ni mwanae. Alipomaliza kutoa maelezo kwa polisi, polisi wakachukua namba ambayo Dullah alikuwa ametumia kumpigia Hassan ili kumfuatilia zaidi, ikiwa taiwasha tena simu tu basi iwe rahisi kumpata kwa kutraki sehemu ambayo yupo. Siku iliyofuata mama yake na Nasra akawa amefika tena hospitali na kumuona mwanae. Alikuwa akifika mara kadhaa wakati ambao mwanae alikuwa kwenye hali ya koma. Hassan wakati huu hakuwa na uwezo wa kumficha mama yake na Nasra. Akamweleza ukweli kuwa ule wakati Nasra alimwaga kuwa anaenda kumtembelea yeye, na kumbe alikuwa kwa mwanaume mwingine. Wakiwa baa ndipo akawa amepatwa na madhira haya. Mama Nasra akalia mno. Alikuwa akimwonea huruma mno Hassan kwa jinsi alivyokuwa akihangaika kumhudumia mke wake Nasra, licha kumsaliti na kutumia gharama kubwa mno ambazo yeye kama mama hakuwa na uwezo wa kuzilipa. Zilikuwa ni gharama ambazo zilikuwa zimezidi hata uwezo wa Hassan kuliko hata kipato chake. Mama Nasra naye akaishia kulia kwa uchungu. Nasra, kwa nini unanidhalilisha mwanangu? Kwa nini? Kweli mimi ndo nimekufunza haya? Mama yake na Nasra alikuwa kilia sana. Hiki ni kile kipindi ambacho Nasra alikuwa bado kwenye koma. Hassan akawa akimfariji mara kadhaa, huku akijifanya kuwa yeye amelichukulia kuwa ni tukio la kawaida. Wakati huo alikuwa ameumizwa vibaya mno na lile tukio. Ni tukio ambalo lilikuwa linamtesa. Alikuwa na konda karibu kila usiku, alikuwa anapungua. Alikuwa na wazo sana juu ya ile tukio. Tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante kwa kuwa pamoja nasi